Hi, my name is Gloria Shekaina. I'm from Higher Educational Complex, and I support Eliud Kipchoge as he goes for his London Marathon. Thank you. My name is Peter Irungo Mwangi. Fanya kazi ya biashara kuuza maji. Brothangu Kipchoge na kuombea mazuri ukienda London, uende usinde. Mungu akujalie wewe na Burundi. Mimi Nuru Abdul Satar, kama mzazi tuampongeza kijana wetu afike salama, ashinde, na sisi tuko pamoja na yeye. Tuamwombea kila laheri, afanikiwe kesho awe na sisi. Hello, mimi naitwa Franco Paklandeto. Mimi naitwa Naftali Kimngetich. Sisi tunawishi legend wetu tukamie na goro.